Habari, jina langu ni Pius Justus, mkurugenzi wa PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali. Karibu katika channel yetu hii siku ya leo, na leo hii tutakwenda kujifunza kitu kingine kipya kabisa. Asante, karibu sana. Nasimama mbele yenu kwa kushukuru kwa niaba ya wanachama wote ambao wako hapa, ambao tumekuja hapa kisemina kuchukua mafunzo ya utengenezaji wa sabuni. Kwanza kabisa tunamshukuru mwalimu wetu. Pili tunamshukuru mratibu ambaye ni Catherine, ambaye ameuleta huu mradi uweze kutuwezesha kupata mafunzo ambaye yatatusaidia huko mbeleni. Kwanza tumejifunza kutengeneza sabuni za miche, sabuni za maji pamoja na sanitizer. Sabuni za maji tuna imani kwamba tutafulia vile vile ndoo zetu, kuosha vyombo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hiyo. Vile vile sabuni za mche tutafulia nguo zetu, tutanawa mikono na usafi mbalimbali. Vile vile sabuni za sanitizer zitatusaidia katika hali halisi ambayo tunayo ya ugonjwa wa corona ambao ulijitokeza. Tunanawa mikono yetu tunapokuwa katika misafara mbalimbali, kwenye mahospitali, katika mikutano mbalimbali tunanawa mikono. Kwa hiyo tuna imani kwamba tumejua huo ujuzi utaendelea kutusaidia kutengeneza hizi sabuni ziweze kusaidia familia zetu. Vile vile tutauza na kupata mchango wa hela za kusaidia familia zetu. Tuna imani hivyo kwamba hatuna tatizo tena sisi wakina mama pamoja na vijana. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii kushukuru wenye mradi huu wa Fair Trade Afrika ambao walituwezesha kuwa na mradi huu kuanzia katika vyama vyetu vya msingi. Tunapata matunzo mbalimbali kutokana na mradi huu. Napenda kutoa shukrani za dhati, tunasema asante. Okay, natumai umeenjoy video yetu. Sasa unaweza kupata kitabu hiki kupitia simu yako ya mkononi na ukaweza kukisoma kupitia simu yako hiyo ya mkononi. Kitabu hiki kinapatikana kwa mfumo wa soft copy, na kitabu hiki tutakutumia moja kwa moja kupitia WhatsApp yako na utaweza kusoma kwenye simu yako. Kitabu hiki kimesheheni mafunzo mbalimbali. Kama unapenda mafunzo yetu, video zetu, basi ndani ya kitabu hiki utaweza kupata mafunzo mengi na mazuri kwa vipimo sahihi, na utaweza kutoa bidhaa iliyo bora kabisa. Sasa wasiliana nasi kupitia WhatsApp namba zinazoonekana kwenye picha hapo, na tutaweza kutumia kitabu hiki moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi.